Kisha ujumbe si kwa mtu fulani, mana najua viumbe kwa dhana hawako mbali. Na ufikisha ujumbe si wa mtu fulani, mana najua viumbe kwa dhana hawako mbali. Jambo hili si moja ambaye la mtokea, wanazidi mia moja wote linawasumbua. Nani ataleta tiba na kuja kulikemea? Kwa mwana kuzaa kisha ukalea, mwisho kukugeukia. Wana munawara kwa kemea kwamba sitabia jema, wazazi kwa wema litulea.